Na mkaribu tena unazidi kutazama taarifa za jukwaa la KTN siku leo, na kama nilivyokuarifu ni kuwa siku leo basi tunaangazia hili swala la magonjwa kwa watoto wanaotokana na kijibaridi, ikiwa sasa hivi tunaingia katika msimu wa mvua. Nawe kama mzazi, labda ni hatua zipi ambazo unachukua kuona kwamba mtoto wako amelindwa vizuri na hivyo basi hataweza kupatikana na haya magonjwa baadhi ambayo yanatokana na kijibaridi? Waweza kuchangia kupitia kwa nambari ya simu ambayo utakuwa unapewa muda si mrefu hapa kwenye runinga ipendwa ya KT News, na vile vile kupitia mtandao wa Twitter pale ni @nicolasombo_KTNews na hashtag ni jukwaa la KTN. Kisha utoe mchango wako kwa yale ambayo tunazungumzia siku ya leo. Naungana naye Daktari Edwin Walong, karibu sana kwenye taarifa za jukwaa la KTN siku ya leo. Na shukrani. Daktari, kwanza kabisa utaanza, manake umeniambia kwamba vile vile unafanya upasuaji kwa miili ya watoto, labda hebu tueleze kindani tunafanya kazi gani? Sasa mimi ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi. Naam. Na kwa jitihada zangu na fundisha wanaosomea chuoni, wale wanasoma medicine na utabibu kwa, yeah, kwa jumla. Alafu pia tunafanya utafiti ambao tunaangazia, tunapima vifo, yeah, watu walioaga juu ya njia moja ama nyingine. Kwa kimombo pathologist. Hiyo ndio tunafanya sasa. Naam. Sasa ndio tunapima, tunafanya ile tunaita postmortem. Naam. Kwa Kiswahili mnaita kwamba ni upasuaji wa wafu. Naam. Alafu tunaangalia kila kiungo ndio tuweze kubainisha kwa nini huyo mtu aliaga. Naam. Na tukifanya hivyo tunajua chanzo cha hiyo ugonjwa, alafu tunaweza weka mikakati ya kuepusha hayo magonjwa kwa jamii kwa jumla. Na mara nyingi unahusiana na watoto. Mada mingi inahusiana na watoto. Mm-hmm. Na hii jitihada tumefanya kutoka mwaka 2014. Naam. Ambapo tulianza kufanya utafiti inayoitwa PRESS. Haya, PRESS study kwa Kiingereza inamaanisha Pediatric Respiratory Epidemiology Surveillance Study. Yani tulikuwa tunabainisha chanzo cha ugonjwa ya mapafu inayoathiri watoto. Mm-hmm. Na tukapata kwamba kwanza kwa tulipokuwa tunaangalia tuliona kwamba kwa msimu wa baridi kuna watoto wengi wanaokufa kuliko msimu nyingine. Naam. Na tulikuwa tunataka kubainisha kwa nini hiyo inafanyika, ni virusi gani ama ni chanzo cha hayo magonjwa ni ipi haswa. Na bila shaka itakuwa muhimu sana tukianzia hapa kwamba tuweze kuainisha tu ni magonjwa yapi ambayo yanatokana na kijibaridi. Mtoto akishakuwa exposed kwa kimombo kwa baridi sana, labda ama inaweza kuwa labda si sana mara moja, lakini mtoto pia akaweza kuathirika. Ni magonjwa yapi ambayo yanatokana na baridi kwa watoto, labda unaweza kutuainishia? Na vile vile kuna zile tunaita kimombo symptoms ama signs za haya magonjwa zinaweza kuwa kama zipi hivi? Haya, baridi kwa mtoto inaweza muathiri kwa njia mingi. Kwanza watoto wale wachanga zaidi hawawezi kujikimu, hawana yale njia ambayo mwili inaongeza joto. Sasa hao wanaweza joto kwa mwili yao inaweza punguka kwa kiwango ile haiambatanishi na maisha. Pia kwa msimu ya baridi kuna watoto wengine wanaweza pata kwamba wanashindwa kupumua sababu wako na yale tunaita kama asthma, ni kama wako na allergy. Kama kuna vitu kwenye environment ile inafanya lungs zao, hizo mishipa za lungs ziweze kufungana vizuri, wanashindwa kupumua. Naam. Pia kwa msimu wa baridi watu wengi wanakaa ndani ya nyumba, hawendi nje. Sasa unaona hakuna, hawafanyi mazoezi. Naam. Hawapati jua ya kutosha, sasa hata kupata vitamini D ile inatokana na jua inapunguka pia. Naam. Ndani ya nyumba pia kuna madhara mengine. Unaweza pata kwamba kwa nyumba mama ndio amewakisha jiko na milango yamefungwa. Naam. Haya basi inamaanisha kwamba huyo mtoto anaweza kuathirika kutokana na hewa inayotengenezwa inaitwa carbon monoxide. Naam. Sasa hiyo hewa ikitengenezwa hivyo ni kama sumu kwa mtoto. Na anakuwa anapumua sumu. Na ni kama anapumua sumu. Naam. Na pia ndani ya nyumba watu wengi wanatumia makaa ama wanatumia stove na nyinginezo ambazo zinatoa moshi, na moshi pia inaathiri mapafu ya watoto. Naam.
Na hebu tuangazie manake ugonjwa ambao watoto wengi sana wanagonjeka ni ugonjwa kwa kimombo pneumonia. Iyo na vile vile kuna asma, lakini sana sana pneumonia inaathiri sana watoto. Hebu tueleze, labda mzazi atazaje jua mtoto wangu anaathirika na pneumonia ama asma, na sana sana manake pneumonia linawaathiri sana watoto wengi. Labda hebu tuangazie sana huu ugonjwa pneumonia. Labda signs zake kwa mzazi atazajua kwamba mtoto wangu anaugua ni zipi. Sasa pneumonia ni ugonjwa wa mapafu. Naam. Inamaanisha kwamba mapafu imeathirikwa na pengine virusi ama bakteria inayoenezwa kutoka mtu mmoja hadi mwingine. Naam. Na hiyo ikiingia kwa mapafu, basi mtoto atapumua kwa haraka kuliko kawaida. Naam. Na pia anaweza kuwa na joto mwilini, anaweza kuwa na kohoa, na kama hajatibiwa mapema, basi hata anaweza poteza ufahamu. Alafu ikimathiri hata zaidi, itabidi apelekwe kwenye hospitali, awekwe kwenye chumba cha wagonjwa mahututi, ndio aweze kuangalia vile wanaweza support huyo mtoto kwa hiyo ugonjwa, alafu waone vile wanaweza mtibu. Sasa pneumonia ndio chanzo kuu ya kifo kwa watoto nchini humu. Na pia kwenye Afrika nzima, hata duniani nzima, pneumonia bado ni shida kubwa. Naam. Na hili swali kirahisi tu, labda manake kuna mtu ambaye ana mtoto ambaye labda amefika miaka miwili, miaka mitatu, bado hajajua kuzungumza vizuri, kusema either di mami naumwa na hapa kwa mfano. Na kuna mwingine pia ambaye ameweza kuwa anaweza jisemea kwamba anaumwa, lakini tuanze na huyu ambaye mtoto wake labda haezi kuongea kwa sasa. Atajuaje mzazi kwamba huyu mtoto anaugua labda ugonjwa fulani? Na ilali haezi akamwambia, lakini kuna zile dalili kwamba nikiona hii kuna haja ya kukimbia kwa daktari kumuona. Ukiona mtoto kama amedhofika, pengine hana changamoto, hataki kucheza na wengine, anataka kulala, amelegea, basi unajua kwamba mtoto akona shida. Na daktari wa watoto atajua kwamba huyu lazima apimwe zaidi. Naam. Ukiona mtoto anapumua kwa kasi ya kuliko kawaida, ama ukiweka mkono kwenye kifua unaona ni kama moyo yapiga kwa kasi. Naam. Zaidi, pia unajua kuna shida hapo. Mtoto joto ikiongezeka, alafu unaona kwamba anatokwa na jasho sana, ama ukimwona anapungukiwa na hali ya ufahamu. Naam. Unamwona anataka tu kulala, ama kilala ni kama hamki, basi unajua kuna shida hapo. Sasa wazazi wanafaa kuwa naangalia hayo, na wakiona mambo kama hayo wajue vile watatua hayo shida. Na kuna wale wazazi wengine ambao mzazi kama ameketi nyumbani, kuna dawa kawaida anazo za watoto tayari. Joto likianza kupanda, nina dawa ya kushusha joto. Nikiona kwamba anakaa kama ambaye anaumwa, nina dawa za maumivu. Labda huyu mzazi akishaona dalili kama hizi, anakimbia anachukua zile dawa. Kama ni joto, bila shaka linaenda chini wakati huo. Kama ni maumivu, kwa wakati huo mtoto atakuwa sawa. Labda ungependa kuambia nini wazazi wakati huo ambapo labda mtoto akikumbwa na dalili kama hizi ambazo unaziona, ni haki kukimbia pale kwenye duka la dawa kununua dawa kumpa mtoto labda anahisi hivi, basi niende kwa daktari akamwambie nipe dawa fulani, ama utaratibu unafaa kwa upi? So, utaratibu unafaa kwa kwamba kama mtoto ako na ugonjwa, anafaa kupelekwa kwenye muuguzi, kwa daktari. Naam. Apimwe, ndipo waone ugonjwa gani mtoto ameathirika, ndio aweze kupewa dawa. Naam. Kupatia na dawa hivyo unaweza kuwa na inaweza kuwa dangerous kidogo. Sasa mtu anayefanya hivyo ni yule pengine akona daktari wake karibu. Naam. Mwenye anaweza pigia simu daktari wake, amwambia kwamba mtoto wangu naona ana haya, tunaona haya kwa ana dalili fulani, ana dalili kama hivi, kama hayo. Alafu daktari anaweza mwambia haya, mpatie dawa hii dawa, kisha pengine unione wakati huu. Sasa kama anafuata maagizo kama hayo ni sawa, lakini kuchukua tu dawa na kupatia mtoto ile kujamulia, saa zingine inaweza kuwa inaficha shida. Sasa shida ile ingetatuliwa, inaendelea mbele, lakini hizo symptoms zime ni kama sasa unaficha shida sasa. Alafu inafanya kazi ya daktari saa zingine kwa ngumu zaidi. Naam. Alafu pia dawa zingine zinaweza kuwa na madhara tofauti kwa watoto. Kuna wengine wakipatiwa
unaweza pata shida inayo ambatana na hiyo dawa. Naam. Sasa inaitwa side effects. Sasa ukipata hiyo side effects zingine tunashindwa, madaktari wanaweza shindwa kweli tunatibu shida ya hii dawa ama tunatibu ugonjwa huu. Naam. Na manake pia umezungumzia swala la kwamba unafanya upasuaji na hasa watoto wadogo. Labda kuna visa ambavyo umekumbana navyo na hasa kuhusiana na haya magonjwa ambapo umesema kwamba ama umeona kwamba ni kisa ambacho iwapo basi mzazi angeweza kufanya jambo labda angezuia kifo cha huyu mtoto. Umekuwa na visa kama hivyo? Visa kama hivyo tunayashuhudia kila siku. Pengine unaweza pata kwamba mtoto alikuwa mgonjwa muda mrefu na pengine napata pengine ni sababu vile jamii hawapati kuona madaktari mapema. Basi mtoto anaweza athirika muda mrefu na anapelekwa kwa hospitali wakati wa mwisho ile hiyo ugonjwa imeendelea tayari umesambaa mwilini. Ndio. Lakini uzuri pia kuepuka ugonjwa kama inasemekana prevention is better than cure. Shida mingi za watoto hasa zile zinaletwa na hizi infections kama virusi nini, inamaanisha kwamba kinga ya mtoto dhidi ya haya imepungua. Na kitu ya kwanza inafanyika kwamba ni mtoto hapati chakula cha kutosha. Unaweza pata kwamba mtoto hajalishwa vizuri, hapati madini, hapati protein ama chakula chingine cha kujenga mwili ama ya kupatia nguvu. Sasa bila hiyo balanced diet unapata huyo mtoto basi mwili wake kidogo ni vigumu sana kupambana na magonjwa. Ni ngumu kupambana na magonjwa. Kisha anapata magonjwa mengi ile inamzidisha alafu anaivaaga pia. Na Edwin, niruhusu kidogo tuweze kupata mapumziko, lakini muda si mrefu nitakuwa narudi na tuweze kuendelea na haya mahojiano. Mtazamaji, naomba tafadhali uweze kuzungumza nasi kuhusiana na hili swala. Je, hisia zako ni zipi? Unahisi kwamba mtoto wako yuko salama na hasa wakati tunaingia katika msimu wa mvua? Je, unafanya juhudi zipi kuona kwamba huyu mtoto haathiriki na haya magonjwa ambayo yanatokana na kijibaridi? Na basi wapo unamwacha na mtu nyumbani, ni hatua zipi kabla uondoke nyumbani unachukua kuona kwamba hata hivyo basi kama hautakuwepo kwamba yuko salama? Utazungumza nasi muda si mrefu, na vile vile toa mchango wako pale kwenye Twitter kama nilivyokuarifu, ni kwa @nicolasombo_ pale handle yangu @ktnews, na vile vile #jukwaa la KTN. Tutaweza kuzisoma kabla ya kutamatisha taarifa zetu. Usiende mbali.